بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, pamoja na ahli zake na masohaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kukumbushana katika mlango wa at-tahara kuhusiana na baadhi ya mambo. Ndugu zangu katika imani, katika dakika chache hizi, ndugu zangu Islam, tutakumbushana kuhusiana na masail hama, mambo ambayo ni muhimu yanayopatikana baada ya mtu kutawadha, na vile vile tutagusia kuhusiana na habari za at-tayammum. Ni kwamba Waislamu baada ya kumaliza kutawadha, kuna mambo ambayo ni muhimu na kanuni ambazo yatakiwa uwe nazo kichwani wewe Muislamu mfanya ibada. Jambo la kwanza, man tayaqqana at-tahara wa shakka fil hadath bana ala al-yaqini wa huwa at-tahara. Hili ni jambo la kwanza, kwamba yeyote ambaye atakuwa na yakini 100% kwamba yuko na udhu, alafu akawa na shaka, je, udhu umetenguka haujatenguka? Je, nilikwenda chooni sijenda chooni? Je, nilijamba sijajamba? Lakini upo na yakini 100% kwamba udhu unao, halafu shaka ukawa nayo, wewe unachotakiwa kufanya katika upande wa sheria, shaka unaiweka pembeni, alafu unajengea katika yakini kwamba hapana, mimi nipo na udhu. Kama ni kuswali, unaswali kama kawaida. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu yangu Muislam, wanasema wanachooni ya kwamba man tayaqqana alhadath wa shakka fi at-tahara bana ala alyaqini wa huwa alhadath falyatatahhar. Yeyote ambaye hana udhu, ana yakini ya kwamba 100% hana udhu, lakini akawa na shaka, wakati udhu umetenguka, nilitawadha tena sijatawadha? Nilipokwenda chooni, baada ya kutoka chooni, nilitawadha sijatawadha? Kuna kipindi nilijamba, wakati nilipojamba, nilitawadha sijatawadha? Lakini yakini yako wewe hauna udhu, sasa ukawa na shaka, umetawadha hujatawadha? Wanasema wanachuoni wa sheria, ndugu zangu katika imani, shaka ya kutawadha iweke pembeni, jengea ya kwamba wewe hauna udhu, yatakiwa utawadhe ili ufanye ibada ambayo ndani yake hakuna shaka ya aina yoyote. Jambo la tatu, ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni ya kwamba baulu ma yuukalu lahmuhu wa rawthatuhu wamaniyil adami tahir. Wanyama ambao ni halali kuliwa, wanyama ambao ni halali kuliwa, wanaliwa: mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, farasi na wanyama wengine, swala, ambao ni halali Waislamu kula. Hawa wanyama, ndugu zangu katika imani, mkojo wao na kinyesi chao sio najisi, kwa maana umekaa sehemu alafu akapita ng'ombe akakojoa, wakati amekojoa cheche za mikojo ya ng'ombe zikakurukia, ni tahir, mwili wako wewe ni tahir, aina haja kwenda kutawadha tena kwamba udhu umetenguka.
au umekaa mbuzi akakojoa cheche za mikojo ya mbuzi zikakurukia zikapata nguo yako, wewe nguo yako ni tahiri na wewe mwenyewe ni tahiri. Kama mikojo imekurukia kwenye mikono, unaweza ukanawa tu ile sehemu basi, ili kwa ajili ya kuondoa ile harufu, lakini sio kwa maana ya kutawadha tena upya kwamba udhu umetenguka. Vile vile ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba manii ya mwanadamu, kuna tofauti kati ya wanachuoni Mwenyezi Mungu wa rehemu kuhusiana na ya masala manii ya mwanadamu ni najisi sio najisi. Kuna makundi mawili. Kuna kundi ambalo linasema ya kwamba manii ya mwanadamu ni najisi, na kundi la pili linasema ya kwamba manii ya mwanadamu sio najisi. Na kati ya hizi kauli mbili ndugu zangu katika imani, ukiangalia kila kauli kutokana na dalili ambazo imetoa, kauli iliyokuwa na nguvu wallahu alam ni kwamba manii ya mwanadamu ni tahir, sio najisi. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa kutokana na manii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba walaqad karramna bani Adam, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu, amemtukuza mwanadamu. Kwa hata ile asli ya kuumbwa mwanadamu, ameumbwa katika kitu ambacho ni tahir, hakuumbwa kutokana na kitu ambacho ni najisi ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo manii ya mwanadamu ni tahir. Na ndio maana ukiangalia katika hadithi kuhusiana na mlango wa tahara, anaelezea mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha waridhaha kwamba ilikuwa manii yakidondoka katika nguo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa yale manii yamedondokea kwenye nguo kisha yakakaukia pale, patakuwa kuna alama fulani kama ya kamasi. Anachukua kucha lake, anafanya hivi tu, tunarukaruka tule, na Mtume sallallahu alayhi wasallama anaenda kuswali na hiyo nguo. Ndio kuna baadhi ya watu wanakuwa na matatizo. Mtu amekutana na mke wake katika tendo la ndoa, manii yakadondokea kwenye nguo, unakuta ile nguo anaifua yote. Hapana. Sheria haijakupa uzito huo ndugu yangu Muislamu. Yatakiwa ile sehemu ile iliyodondokea tu ndio unachukua pale, unaweka maji pale, unasafisha basi. Sio kufua nguo yote. Huu ni uzito katika dini. Vile vile ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba mtu katika kaida ya nne, idha shakka almuslim fi taharati ma au najasatihi bana ala alyaqin wa huwa alaslu fi alashya'i tahara. Muislamu anataka kutawadha, ameona maji sehemu. Sasa naiangalia ile maji, fikra zinamjia, haya maji ni safi sio safi? Je, wamekojolea humo au hawajakojolea? Hizi dhana hizi za pembeni pembeni, ondoa wewe, ondoa katika kichwa chako. Uwe na yakini ya kwamba haya maji ni safi, unayatumia katika kutawadha na kufanyia ibada kama kawaida. Usijipi wasiwasi kwamba inawezekana kuna mtu amekojoa humu, kuna mtu amefanya nini, kwa hiyo hapa mimi siatumie haya mpaka niende nifungue bomba mwenyewe, ni chote ya kwangu. Ndio unakuta baadhi ya watu wanakuwa na ugonjwa wa wasiwasi ndugu zangu katika imani. Akiingia chuoni hivi kioni, labda mlango ni wa kitasa, kwenye kile kitasa anakuwa na shaka kwamba inawezekana kuna mtu alikuwa na najisi akashika hapa. Najisi haionekani, unajipa matatizo, unajipa shaka ya nini? Unakuta mtu anamimina maji pale, anatoa kinguo, anaanza anaosha kile kitasa. Alafu ndo anashika, ndo anafungua mlango. Anakuwa na wasiwasi wa ajabu. Huu ni ugonjwa mbaya ndugu zangu katika imani. Yatakiwa Muislamu kama Muislamu ajiepushe na hali kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba kukumbushana, kuna masala ya tayammum. Tayammum Muislamu anaruhusiwa kutawadha kwa kutumia maji. Hii ndio asili. Ikiwa maji yamekosekana, basi anatumia badala ya maji ambao ni mchanga au ni udongo, ndio kisheria unaita at-tayammum, kutayammam ni kutumia badala ya maji, kutumia udongo, kutumia mchanga. Na kutayammam ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani ni sheria.
Na inawezekana mtu akatayamam hata kama maji yapo, ikiwa huyu muhusika yupo na dharura, ni mgonjwa akitumia maji, maji yatamdhuru au maji yana baridi sana, na yeye hana chombo cha kupozea yale maji kutoa kwenye baridi yawe ya moto. Kwa hiyo mtu anaweza akatayamam, ndugu zangu katika imani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama amefanya mambo ya atayamam, na Muislamu, jambo la kutayamam ni katika mambo ambayo ni mepesi katika dini. Umekwenda sehemu hamna maji, muda wa sala umefika, umeuliza majirani, wote wanakuambia hamna. Sehemu maji yanapatikana ni mbali, hadi kufika kule muda wa sala umekwisha. Wewe unachofanya, unaenda unatafuta mchanga. Ukifika pale kwenye mchanga, vitanga vyako viwili unapiga chini. Ukishapiga chini tu mara moja, unainua vitanga vile unapuliza. Ukishapuliza, alafu unapaka usoni. Mara moja, ukishamaliza kupaka usoni mara moja, hiki kitanga cha mkono wa kushoto unapaka juu ya mkono wa kulia. Na hiki unafanya hivyo. Hapa unakuwa upo na udhu kamili, unaswali kama kawaida. Hata kama ukikosa maji kwa muda wa miaka 10, unatawadha hivyo hivyo. Huku ndio kutayamam, ndugu zangu katika imani. Na kuna hadithi, ndio hadithi ambayo ni sahihi, hadithi ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo ipo katika sahihaini, na ipo hadithi ambayo sio sahihi, hadithi ya kupiga mara mbili. Unapiga mara moja chini, unapuliza, unapaka usoni, tena unapiga chini mara ya pili, unapaka mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Hii ni hadithi ambayo sio sahihi. Hadithi ambayo ni sahihi, ndugu zangu katika imani, ni kupiga mara moja tu, unapaka usoni na kwenye kitanga cha mkono wa kulia unamalizia na mkono wa kushoto. Kuna sababu zinazopelekea Muislamu kutayamam, kama tulivyotangulia kusema. Ikiwa maji hamna, Muislamu unatayamam. Au maji yakiwepo lakini wewe ni mgonjwa, ukitumia maji maradhi yatazidi, wewe huruhusiwi kutumia maji, unaruhusiwa kutayamam. Au maji hayakudhuru lakini maji ulionayo ni maji machache, ikiwa utayatumia kutawadha utakosa maji ya kunywa, wewe huruhusiwi kutawadha ya maji, unaruhusiwa kutayamam. Au maji ulionayo ni machache, yanatosha kupikia chakula, ikiwa utatawadha utakosa maji ya kupikia chakula, sheria inakuruhusu utayamam ili uache maji ya kupikia chakula. Allahu Akbar. Angalia samahatul Islam. Angalia Islam namna ulivyo, ndugu zangu katika imani. Dini ya rahma, dini ya huruma, dini ya mapenzi. Wala hakuna uzito ndani ya dini, ndugu zangu katika imani. Allahu Akbar. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinapelekea Muislamu kutayamam kwa kutumia mchanga, kwa kukosa maji au maji yakiwepo lakini yanakuwa ni machache, unataka kuyatumia katika mambo yako binafsi, au maji yapo lakini yana baridi sana. Ukitawadha baadhi ya sehemu, baadhi ya mikoa, baadhi ya nchi, unakuta hasa ile sala ya alfajiri, maji yani utafikiri imetolewa kwenye friji. Kwa hiyo ukiyagusa unasikia hapana, yani mpaka mwili unasisimka. Unaona kwamba hapana, huenda nikapata madhara. Sheria haikuruhusu kujiweka katika matatizo, inatakiwa utayamam. Na sala yako ukiswali katika hiyo hali itakuwa ni sahihi, na wala hakuna mashaka ndani yake, ndugu zangu katika imani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alitayamam, aliamrisha watu watayamam, na Mwenyezi Mungu alieleza ndani ya Qur'ani. Na kisa cha Ammar ibn Yasir, alitumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama sehemu katika mji wa Madina. Ammar alipofika kule akajiotelea usiku, kuamka hamna maji. Alichofanya, akajigaragaza kwenye udongo, akajipaka udongo mwili mzima kana kwamba anaoga. Aliporejea Madina akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kilichomkuta, alipata na janaba, akakosa maji, akajigaragaza katika udongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba umekosea, umeiadhibu nafsi yako,
umejisumbua, ilikuwa inakutosha ufanye hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga mikono yake chini mara moja, kisha akapuliza, kisha akapaka usoni, kisha akapaka kwenye kitanga cha mkono wa kulia, akamalizia na kitanga cha mkono wa kushoto. Hata yule mwenye janaba, hivi ndivyo unavyofanya katika kuondoa janaba na kutawadha kwa wakati mmoja. Kisha unaanza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ni ukumbusho ndugu zangu katika imani. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila laheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufundishe tuijue dini yetu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.